Kambeni cia githurano kinene kia mweri wenana mwaka uyu niithiite na mbere kunyitithio thing'ai turi-ini itiganite cia bururi. Guku miahungurani ithiite na mbere kwendia cioneki ciao kuri muingi wa bururi ari kioneki-ini gia kwimathira kura cia githurano kinene. Sasa Mwuthi Atongoria ngwataniro ya Kenya Kwanza merekeirie ndwano yao ya umathu wa kura kaunti-ini ya Naikuru. Kuria mathire na mbere guukirira ngwataniro ya Azimio la Umoja makiuga ndiri na ukurani munene na kiama kia ODM. Na kiria mahinyiriirie kiwikaine na gutura gituthura ngui bururi-ini hindi ciothe kuri na ithurano. Muradi ambao tunasukumiwa kama wa Kenya. Muradi wa bwenyenye kule Nairobi. Wanataka watusukumie sisi tusichagua viongozi ambao tunataka. Mimi nasema tukatae katakata huo mradi wa Azimio, tuusukume mbali, Wakenya wapewe nafasi, wachague kwa hiari yao. Project Raila Odinga anashikiliwa sasa na serikali, na sisi hatuna shida na hiyo kwa sababu tuko na wananchi. Nyinyi ndio wapiga kura. Shigi ya mwishe mani ya wazi miola umojo leo ratafani rio kaunti ine marigaini ya nyadaru wa mudhanya waira. Atongoria ni maute ya neili ya makiuga kutire hede furuli uga shoka bara inire igini yodoa idhurano. Uwoko nige mwakere ile kikudike atongoria mwekuma getarugi ya gata gatu wa furuli ya mathiite na bere kutetera President Kenyatta na Odinga. Ulipo sema kibaki tosha na ukaweka wananchi wa kawaida above your personal interest, tunasema tutafuata hao maono uko nayo. Wakiendelea kulalamika ya kwamba tunaonekana na wewe, tuwakumbushe ya kwamba mimi binafsi niko na haki ya kusimama na yule mwanasiasa naona ndio ako na maono pahali mimi nitafika. We are asking Raila Odinga this year, when we beat you, this team, by over 2 million votes, wewe usilete vujo, usijiapishe na usinue reli. Mungependa sisi tuungane pamoja, tukisema Kenya Kwanza. We have said no Kenyan should lose his life because of politics or a politician. And that is the stand we have in Naivasha, every part of the country. Atongoria aria matafaniri ya mishamani etiganete ya muigene mahinyiriria kioneki kiao gia kuba thirikari yukite. Makiuga mubango wa Kenya Kwanza ni gukarongoreria njira cia kugacirithia utonga wa bururi kumana na moritu maria ukoretwo ugereire. Guku makienda President Kenyatta eharirie kuhuruka wira hatari kwira Kenya uria magathura kuiyukia ithenya riake. Uhuru Kenyatta, kiongozi wetu, tunakuheshimu sasa na tutakuheshimu hata ukienda retire mwezi wa nane. Lakini ile hatutakubali ni kutuletea kitendawili akuwe rais wa Kenya. Hidea mshemani ya Atongoria ya nigine mwakiri ile hogeshi ya ugiteri mwenoyo makiuga ikoreto ikiguoyo hiatagi ya dhamakiri ya inere ya Naivasha. Odori okoreto shugiri ile kutharara kwa miturire ya ona thegia wa igiri ile kuhoro hiya gusha nino ni Atongoria matiganete. Pia na waomba kurazenyu kwa kiti ya ugavana ili nikiingia tufanye kazi pamoja, ni make sure hii Lake Naivasha muweze kuifanyia kazi bila kufungiwa inje na kupigwa na Coast Guard. Girivotera Kameme TV, jitago muhura wagunya.